Kwanza kwa mapokezi yenu, lakini pili kwa maonyesho yenu, tatu kwa utaalamu wote ambao umetuonyesha wakati tulipokuwa tunapita mnatuonyesha kazi zenu. Kazi yetu sisi tumekuja kufanya appreciation ya kazi ambayo mmeifanya. Hongereni sana. Tunasema haya kwa dhati kwa sababu vituo hivi vya utafiti vimesaidia sana. Hatukuwa hivi miaka kadhaa iliyopita. Hata unapokwenda kwa wakulima kule, lugha zao kulingana na utafiti wenu na mambo mnayowapelekea, baadhi ya lugha zao zimebadilika. Hawaongei kama tulivyokuwa tunaongea sisi. Kichobaki kwao sasa ni kuunganisha nguvu hizi tu. Ili yale mnayowapelekea na sisi tunao wasimamia na wao wanaozalisha, sasa nguvu zetu ziwe pamoja. Hilo ndio jambo ambalo limebaki kwa sasa. Lakini kwa maana ya utafiti na mazingira yake na yale ambayo yana wanayafanya kule, tumepiga hatua sana. Tunaomba tumevumilia kweli, lakini simu zinaingiza mawasiliano. Tunaomba hata muofu kidogo tu, mkuu akimaliza kuongea mtawasha tena. Ikiwemo ya kwangu. Zote. Maraka zina simu zina nguvu sana siku hizi. Tunaomba tuzime kidogo tu, alafu tutawasha mkuu akimaliza.